When God, if you read the Bible, anytime when God's speaking by using the sun and the weather and the climate. Ukisoma Biblia mahali popote ambapo Mungu amezungumza akitumia hali yoyote ya anga. When he used a donkey to speak. Akitumia kama punda kunena. When he used nature. Akitumia hali ya anga. And earthquakes. Na mambo ya mitetemeko ya ardhi. It is because the people had become stiff-necked and very rebellious. Kwa sababu watu wamekuwa vichwa ngumu na wamekuwa wajeuri. Because God's plan is when the preachers and the prophets speak, people turn back. Mpango wa Mungu ni kwamba wanapohubiriwa watu wabadilike. But when they refuse to hear the prophets and the preachers that God has sent, wakikaidi watumishi wa Mungu ambao Mungu amewatuma, he will use things himself. Basi Mungu hutumia vitu fulani yeye mwenyewe to show the people that he is still in control. Kuonyesha wale watu kwamba yeye ndiye bado ametawala. And that is not a good time. Na hiyo si wakati mzuri. That is not a good stage. Na hiyo si hali nzuri. And I pray to the world. Na naombea dunia. We stop talking about climate change. Tuache kuongea kuhusu mabadiliko ya tabia. God is the one who makes the climates. And he can make the climate conditional. Anaweza fanya tabia ya nchi iwe sawa. When we were in the flood, tukiwa na mafuriko. When we were in the flood, tulipokuwa katika mafuriko. Another area in Asia was in heat. Mahali pengine upande wa Asia kulikuwa na joto jingi. Here is flood, huko ni heat. Huko ni mafuriko, kule nako joto limezidi. And God is speaking. Mungu anaongea. And we must, as people, na kama watu, and the human beings, na kama wanaadam, hear the voice of God. Lazima tusikie sauti ya Mungu. And repent. Na tutubu. And turn away from our sins. Tugeuka kutoka kwenye dhambi zetu. And we will find the climate conducive. Na tutapata tabia nzuri ikiwa sawa. And we will find the atmosphere conducive. Na hali ya anga itakuwa shwari. And we are going to enjoy the blessings. Tutafurahia baraka za Mungu. Amen. Amen.